zoea na mpenzi. Yani, yani leo mimi najisi tofauti sana. Unajua kwa nini? Kabla ibada haijaisha pale kanisani. Sema tuende kwa mzaji, yani uko tayari kuokoka. Ama nani uko tayari kuombe? Kuombea watu wote. Mikono chini. Ghafla Mike Sonko katoka. Situasoma naye kanisa moja, Mike Sonko governor wetu hapa Nairobi. Katoka kaulizaje waumini, mchungaji anaulizaje nani anataka kuombe kuombewa, watu wote mikono chini, lakini kitoto kidogo ndio mkono. Mike Sonko dakika 3 kampa mtoto, akawagojea waumini, akauliza jamani, mchungaji anaulizaje nani anataka kuombewa, watu wote mikono juu. Lakini kitu ambacho kimenichekesha sana leo mpaka Mike Sonko geuka hivi tena, naye mchungaji ameinua mkono juu atakuombewa. Sasa nikashindwa. Mchungaji anataka kuombewa. Mchungaji anataka kuombewa. Sasa nikashindwa, kama mchungaji ndo anatuombea itakuwaje?